Neruo rwa ngoro na meciria kuri family imwe kuma mwena wa Sagana county-ini ya Kirinyaga igikaya kuheo kihoto kia mwana wa uria urengetwo ciara ithatu thibitari-ini munene wa Kirugwiya ni kiria maugite ni kwaga wigiririku wa ndagitari aria makoretwo makimurigita. Kwa tumeleta mtoto hapa Kirugwiya jendro tarehe tatu, alikuwa na ameadmitiwa mambo na limonia, anatibiwa limonia kifua. So ikafika hivyo 1 week imeisha, on Saturday mtoto akawekwa line, kadungo shindano, so mkono ilianza kufura, kaleta shida nafsi za kuwa zifanyi kazi za vidole. Tunaona kama uregevu ya madaktari ama ile kutojali, kutoshughulika, sababu ile taarifa niliyoipata ni kwamba huyo mtoto alimshughulikia mkono kumweka hiyo line ilikuwa ni Saturday. Sasa ikawa kuna daktari atakuja kumwangalia vile anaendelea Saturday, Sunday hakuja. Nur Juma idha walidhwa ni Asir Nur, mwana wa mwaka umwe na mieri ugete ati manatwarite mwana wa thibitari-ini uyu akarigitwo murimu wa nimuni undu uria uracungireire thome kihande twere marauga ati tumite mwana wa oje. Monday nikakuja asubuhi kapatana na surgeon akaniambia itabidi afanywe surgery. Wamefanyia mtoto surgery Monday, wamemfungua Friday amemfungua, imekuwa sasa vidole, akafungwa tena leo, wamemfungua leo asubuhi, wamemfungua kumfungua, ikasemekana vidole tatu hii kubwa na hizi zingine mbili itabidi zikatwe. So mimi ndio nauliza, tulikuwa tunauliza itakuwa je, mtoto nimemleta na shida ya kifua, imekuwa anaenda akiwa kiwete nyumbani. Hata aliria ati mwana wa arambiriria na kuimba guoko guku na thutha wako ho akirigitwa nikuo kuronekire ciara iririkite gubutha undu uria ucungiririe kurengwo. Leo nimekuja nimepata mtoto amefunguliwa, vidole tatu hazifanyi kazi, inafika mahali wanasema itabidi zikatwe vidole zote tatu zikatwe. Hata kama vitu zingine naachia Mungu, lakini inauma ni ile kusema ndio sisi ni binadamu, tuna kasoro, sisi sio malaika, lakini ile kuelezea watu ilitokea ikatokea ikafikia hapo, hiyo ingekuwa heri kuliko kutunyamazia, kuliko kutuzungusha. Leo family ino niroria thirikari ya county ya Kirinyaga na makiria ruhonge rwa Origiti county-ini ino kuingirira niguo kihoto kiao kioneke. Sasa mimi nataka justice ichukuliwe, yani nataka hatua ichukuliwe. Sababu mimi nimeleta mtoto akiwa na ugonjwa mwingine kifua, alikuwa amepona, ameenda nyumbani akiwa kiwete. Igeria rito ria kwaranaria na minister wa Origiti county-ini ino George Karoki niriringite ihiga thutha wake kwaga kuoya thimu na kwaga gucokia ndumiriri nguhi ciegie urigiti uyu. Document hawataki kutupatia file, anakata. Ilikuwa nimeitisha medical nini report, lakini hawezi kukupatia hiyo, ni kitu hawezi kupatia, anakata. Hado ine Inooro TV kuma Kirugwiya county-ini ya Kirinyaga, jitagwo Boni Wathuku.